vile mnajua ni Gaucho, ghetto president, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Iko kitu nataka kuambia mandugu zetu wa Azimio. Nataka niambie wale watu wanaamini Raila na wale wamekuanga wakisupport Raila, ya kwamba inafaa mujue Raila ni nani, ndio muanze kulalamika na kutetemeka ya kwamba ule mkora deputy president itananunua watu eti muko na wasiwasi na Raila Amolo Odinga. My friend, nataka niwaambie ya kwamba hakuna kitu yoyote Ruto anazatishia nayo Raila Odinga. Kwa sababu hii, in 2007 after Raila Odinga joined handshake with Mwai Kibaki, tuki approach 2013, President Uhuru Kenyatta alimake sure amenunua Pentagon yote. Alinunua William Ruto, akapea Mudavadi pesa kusimama peke yake, akanunua Balala, Joe Nyaga, Charity Ngilu. Na Raila Odinga akamuuma, akawauma kama wako pamoja na hiyo Pentagon yote in 2013. Hasa hii kununua David Ochieng, mbunge tu ya sehemu ya huko huko Ugenya, kuchukua ule nani, wale mareject wote ambao wameanguka, eti mnakuwa na wasiwasi tu jamaa kwa serious. My friend, kama ujue Raila Odinga ndio unakuwa muoga. Kama wewe ni supporter wa Raila Odinga, lazima ujue Raila Odinga ni nani. That's where Raila Odinga anaitwanga tinga. Wengine wanamuita Guambo. Enda ugoogle the meaning of a Guambo, kwa Wajaluo ni nani. Mutakuja kujua huyo mtu ni nani. Uacha court ya mwendo, mtajua Raila Odinga hiyo kwa nini alikuwa anaitwa tinga tinga ama anaitwa Guambo. Na mimi nataka niwaambie my friend, hizi vitu Ruto anajaribu kufanya, kama alishinda, kwa nini unashinda ukinunua watu? Shida ni unanunua hao wakubwa na ununui wananchi. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu William Ruto, mkora ambayo amelidi wakora wote, na mimi nakwambia Ruto akikuwa president Kenya hii, itakuwa Kenya ya watu wa kiwanja. Itakuwa Kenya ya kuuza kivuli bandia, kuuza nini, kuuza shamba bandia, kupiga wazungu wash na kuuza mavitu zingine Kenya hii. Hii Kenya itakuwa Kenya ya wakora tupu ndio watajaa. Mimi nasema na narudia ya kwamba wacheni wasiwasi. Raila Odinga, hizo vitu zote inafanyika na wajapanic. Hajapanic. Raila Odinga hawezi panic kwa sababu ya kina nani wamechukuliwa. Eti umechukua Mbado, endo umechukua Ragumba. Au ni nani? Kama wewe ni mfuasi wa Raila Odinga, na mimi nashindwa mpaka watu wetu Wajaluo, eti Wajaluo pia wanakuwa na uoga. Kwani nyinyi Wajaluo ni wa wapi? Ama mlitahiri ndio maana umekuwa waoga? Wajaluo kweli ambao walikuwa na hii frimbi hii, walikuwa waoga namna hiyo? Hata saa hii nani akifufuka, ule ndio anaitwa Londa Magere, akifufuka leo hii apate Wajaluo eti vile ni waoga? Wajaluo ambao walikuwa wanapigana na Wanandi, Luanda Magere angeenda kupigana na Wanandi peke yake mpaka anabembelezwa na mwanamke, eti leo mnaogopa eti yo huyu Ruto anapanga nini? My friend, wacheni. Na nami nawaambia hata wale wanajifanya eti yo eti Ruto anaweza weka kingpin, hakuna Mjaluo anaweza kuwa kingpin kama Raila Odinga bado yuko hai. Na mimi nasema na narudia, kama Raila Odinga bado wako hai, hata kitembea na mikwajo ngapi, bado yeye ndiye atatuamua mali sisi tunaenda kama jamii ya Wajaluo. Na mimi nawaambia hao wao wanazunguka wakinuchieng na kizungu nyingi kwa DP. My friend, hakuna mtu yeyote Ruto anaweza tuwekea kama kingpin yetu. Na mimi nawaambia ya kwamba mtu atakuwa kingpin ya Wajaluo si na kizungu mingi, si udaku mingi, si kukunywa chai mingi na njugu. Wajaluo ni watu wanatakanga watu wako na stand, watu waongozwi na tumbo. Na mimi nasema iko watu wamechukua, hata huyo Chenga amechukua kiti kwa sababu alikuwa anatumia jina la Odinga. Kama si kutumia jina la Odinga, hata kikombe cha chai angepata Iluo Nyanza. Na mimi nasema kama nyinyi ni wanaume na mmechoka na Odinga, Raila wakati alichoka na Wamalwa wa kijana in Ford Kenya, aliresign na kaenda NDP. Kama nyinyi ni wanaume, si Ochengu resign, then Ruto kuja kusaidia campaign huko, then tujue wewe ni mwanaume. Iko history ambayo Odinga na Matiba peke yake washaweka Kenya hii. Matiba ndio mtu wa kwanza aliresign in 1992 kusema kama kweli Moi amenirig, mimi sitaki salary na sitaki nipewe hiyo salary kwa miaka hiyo tano. Raila Odinga ndiye aliweka record pia ya kusema sisi fanya na Ford Kenya, na akaresign na akarudi election na akakuja akapiga nani Langata. Hakuna mwanaume hata Ruto mwenyewe, kama ni mwanaume angesa resign kutoka kwa deputy president, afesu Uhuru kama ako nje, wanapiga tu nduru na anakimbia na gari ya serikali, anapiga tu nduru. Au ndio wanaume wameweka history Kenya hii? Na mimi nasema
Mimi ni mjaluo kutoka Migori. Mimi nitakuwa loyal kwa Raila Odinga mpaka siku Mwenyezi Mungu ni attend grave yake, ndio nitasema sasa Raila Odinga mambo yake imeisha. Na hata kama imeisha, bado tutachukua instruction kutoka kwa, tutaenda kuchukua instruction kwa matanga. Ule ataki utatafuta nini wako. So mimi sina mengi, naambia wafuasi wa Azimio mkuwe gangari. Koti ya mtu re-election tuko ready. Ikisema Raila Odinga anapewa direct tuko ready. Sisi tuko ready na njia yoyote. Si mambo ya kututishotisha na uoga na mtu anatuuzia balloon. Kama anauza balloon ati kama ni mwanaume, si angoje koti yaamue then akuje. Sasa hiyo ametuchokesha, mara ametoa wazungu malbino, wanamsalamia na tudanganya ni wazungu. Na ni malbino kutoka Tanzania. Eti yo hao ni ambassador ya Ukraine. Kwani za tujue ambassador Ukraine wameshinda wakimsalamia huko na chai. My friend, mimi nasema ya kwamba MPs ambao walichaguliwa na ODM, MCS na senators, my friend, mujue nini liwapeleka kwa National Assembly, County Assembly ama Senate. Musikue watu wanaongozwa na tumbo. Mujue ODM imesimamia nini, na target yao ni nini, na lengo yao ni nini, na lengo ya Raila Odinga na wafuasi wake ni nini. Musikue watu wa kuongozwa na tumbo. Wacha kama Ruto ni mwanaume, wacha tuamulie. Mimi najua Raila Odinga ndio next, na ndiye atakuwa president ya Kenya hii, whether you like it or no. Asante na Mungu akipenda wabariki, na muache uoga wa ufasi wa Azimio.